Bana, naripoti live kutoka ndani ya Yacht na leo bwana ni siku poa kabisa kwa Shishi na Shishifood. Tuko na CEO. Oh yo! It's all about bana kuenjoy na kula kujigalagaza. Bana tunafungua mwaka na Shishifood, na Shishifood by the way pia yuko na timu mzima na kuhakikisha kabisa leo ana celebrate kwa mwaka mwingine. Hongera sana Shishi. Thank you. Thank you. So amazing. Una enjoy? Yeah. Okay. Sawa, ni kitu cha kipekee kabisa ambacho pia mara nyingi huwa tunaonaga watu ambao wanakuwa na wafanyakazi wao. Leo umewatoa wafanyakazi wako na leo una enjoy nao kwenye yacht kwa mara ya kwanza. So idea imetokana na vipi na ikoje? No, ni kwa sababu tu wafanyakazi wangu tunafanya kazi sana, yani tunafanya kazi mno, kwa hiyo tukasema tutenge siku moja tu enjoy. Sisi tunafanya wenyewe wale sikukuu zote, si hatujatoka, tunaingia ndani tuishia getini. Kwa hivyo yani tumejipongeza tu kwa kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi sana. Tuna enjoy, nikiwa kama bosi, niko na vijana wangu, mambo ni mazuri. Okay. Yes. Sawa. Na timu ni nzima, ni hii mpaka na Dodoma au ni wadatu? Okay. Dodoma wana siku yao wenyewe, wamechagua kwenda Ngorongoro. Okay. Sawa, ni hawa wote Shishifood timu nzima au kuna baadhi ambao pia umewachagua tu ambao kwa sababu tuka enjoy, wengine muendelea na shughuli zingine? Wengine wameomba kusafiri kwenda kutembelea ndugu zao. Wengine wengi wao wako hapa. Yeah. Hao wote unaona ni wafanyakazi. Okay. Sawa, mara chache sana boss kuwatoa wafanyakazi wake, pengine ilikuwa ni idea ya kwako mwenyewe binafsi ama wafanyakazi pia walikwambia bana Shishi, kwa sababu tumefanya kazi kwa muda mrefu sana? Idea yangu mwenyewe. Yeah, nikamwambia jamani, tuna yacht au twende wapi? Akasema tupeleke yacht dada, tujei kuona, tunaonaga tu kwenye picha. Tunaonaga tu wasanii wana bang. Nikamwambia hamna shida. Mambo madogo. Tupange siku, twendeni. Ndio hivi. Mwaka umekatika, misunderstanding za wafanyakazi wako za zipo kwa kawaida. Najua hii ni kawaida kwenye swala la kazi. Najua tunapunguza mawazo ya mwaka 2023, tunauanza mwaka mwingine. Na kwa sababu leo tuna enjoy, kuna plani kubwa kabisa za Shishifood kuelekea 2024. So far plani zikoje? Plani ni nyingi, tunamwomba sana Mwenyezi Mungu atubariki na yani sisi niseme, yani Mwenyezi Mungu tunaomba pale tulipoishia atunyenyua kuendelea tukafanye vizuri zaidi, kwa sababu plani yangu ni kubwa sana. Plani yangu 2024 ni kuwa na Shishifood nyingi sana. Kwa hivyo mwaka unaenda vizuri na nimeona umeanza vizuri, mambo yatakuwa mazuri, tuendelee kuomba Mungu, kikubwa afya. Yes. Ni staff hawa ambao ulianza nao tangu mwanzo wakati Shishifood imefungua mwaka jana pale Kijitonyama? Mimi niko na staff wa kuanzia nilivyoanza Shishifood kabisa, na kuna wengine ambao wamekuja kutujoin, wote wapo. Yeah. Okay. Sawa, leo Rommy hatujamuona shemeji yetu. Rommy sio mtu wa maboti. Yeye amesema enda zake movie. Nikamwambia fresh, ametuleta paka hapa, mambo mazuri. Okay. Yeah. Okay. Sawa. Na najua uko na timu kubwa, sio mbaya nikipiga na story na baadhi ya staff, sio mbaya. Najua leo wana siku yao kwa ajili ya kuenjoy Nani ule mwingine anaitwa nani ule? Peter. Peter. Au nani? Maki huyo. Sio mbaya mzee wangu, njoo bwana upige story kidogo. Najua kuwepo ndani, huyo ndo accountant wa Shishifood. Kuwepo ndani ya Shishifood ni kitu ambacho pia pengine kuna wengi wanatamani sana. Unajisikiaje kwanza kuwa mmoja kati ya timu ya Shishifood na leo mnasherehekea mwaka mpya ndani ya yachi, bosi wenu wamewatoa na imani pia utakuwa una enjoy. Pengine unajisikiaje? Actually najisikia vizuri sana. Unajua kwenye masuala ya kazi kila mtu anafanya kazi, lakini sasa inategemea unafanya kazi na mtu aina gani. Bosi wetu sisi ni mtu mwenye upendo na kila mtu, ni mtu mwenye Shishifood wewe ni nani? Mimi ni cashier pale. Yeah, accountant na control baadhi ya vitu, kama unaona kila kitu kuhusiana na chakula mimi ndio nafanya hivyo vitu. Okay. Nasimamia kwa sababu bosi ana mambo mengi ambayo anafanya. Kwa hiyo niko mimi, tuko na watu wengine ambao tunasaidiana, kazi zinaenda. Okay. Yeah. Sawa. Bana tuko na timu nzima ya Shishifood. Huyu ni cashier, lakini pia kuna brother mmoja namuonaga Shishifood pale mara nyingi. Bana nikienda Dodoma namkuta, nikija Dar namkuta. Wewe mzee wangu Shishi anakubless sana. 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 Hivi umekuwa kwa Shishifood kwa muda gani? Sasa hivi natimiza miaka 3. Miaka 3? Bana wewe unahitaji tuzo ya Shishifood. Mwenyewe utaona. Una maintain vipi kukaa na Shishi? Shishi ni star, najua kuna ile ambapo mimi mara nyingi mnakuepo kazini, hapa ni kazini. Na huyu ni star. Hiyo una maintain vipi? Shishi ni bosi, ni sister. Kwa kuna vitu vile hapo. Kuna saa tukiwa kazini ni kazi, tukiwa nyumbani party na ofisi anabaki dada. Kwa ofisini ni bosi.
Yes. Hii ni siku special kwenu kwa wafanyakazi wa Shishifood, na imani pia ni mara chache sana kuona mabosi wengi wanawatoa wafanyakazi wao. Leo wamewadishisha, mwachukulieni boti, mnaenda kuenjoy na mnauanza mwaka vizuri, na imani pia kuna vitu ambavyo pia vya msingi mnamwahidi bosi wenu. Bosi wenu wanadai sana kumuonyesha kwamba bana Shishifood inakuwa. Labda pengine kwa upande wako, kwa sababu umekuwa kwa miaka mitatu ndani ya Shishifood, unamwahidi nini bosi wako? Kiukubwa ni kwamba ni kazi kwa bidii. Hata maendeleo yake leo mnayaona, kazi zake mwenyewe ndio zinamfanya anapata kile anachokipata, anachokiona. Kwa hiyo kifupi sisi ni kulinda ofisi yake, kulinda brand yake, kumheshimu yeye, kusikiza anachokitaka yeye hapo. Basi hamna kingine. Yes. Kuna kipindi nilikuonaga huko Dodoma. Ulitaka wewe kwenda Dodoma ama? Hapana, mimi niko Dar es Salaam, nipo Dodoma. Hata hivi kesho naondoka. Unapigaje miguu yote miwili? Naweza. Kazi. Au ndio mshahara unaongezeka? Hivyo vyote. Yes. Au mafao yanaongezeka kidogo? Hivyo bosi yuko vizuri. Hana sio shida zake. Bana, tunaendelea kuenjoy ndani ya hili ni yacht la Shishifood party, au sio? Tunaenda kupiga story na baadhi ya watu ambao pia wako hapa. Tuko na timu nzima ya Shishifood, tunaenjoy, na hii inaitwa Shishifood kula kujigaragaza, kunywa kujimimina. Bana, umesikia hiyo? Ni kunywa kujimimina na kula kujigaragaza. Bana, endelea kuenjoy. Carrymastory live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.